Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azindua mitambo 10 ya uchorongaji na vifaa vya utafiti wa madini. Na katika habari za kimataifa, maelfu ya Wasudani waendelea kuikimbia nchi yao. Katika michezo, Kariakoo Derby kupigwa kesho. Je, nani kubeba ubingwa wa ligi kuu? Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara, utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua mitambo 10 ya uchorongaji na vifaa vya utafiti wa madini yenye thamani ya shilingi bilioni 12.41 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Virginia Po ana simulizi kamili. Ni baada ya uzinduzi huo uliofanyika leo Jumanne Juni 24 kwenye kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa hatua hiyo ni mwendelezo wa juhudi za serikali za kuboresha shughuli za wachimbaji wadogo wa madini na kuwezesha kuongeza uzalishaji. Kwenu wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, endeleeni kuuza madini katika viwanda vyetu vya kusafisha dhahabu ili kuendelea kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Na wale ambao wanashughulika na usafishaji wa madini, nenda mkauze kwenye masoko yetu 43 tuliyoweka na vile vituo 109 ili tujiridhishe madini mzunguko wake ndani ya nchi unaanza kunufaisha taifa letu, badala kutorosha madini unapeleka nje ya nchi. Maana yake nini? Unakwenda kunufaisha nchi hiyo. Kama kweli wewe ni mzalendo wa taifa hili, unalipenda taifa hili lipate maendeleo, unapenda kuona taifa hili likiwa na mapato makubwa, tuendelee kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Popote utakapozalisha madini, umeyasafisha, unaenda kwenye masoko, nenda kwenye masoko ya ndani ya nchi. Serikali imefungua mlango mwingine wa madini yetu ya dhahabu kuiuzia Benki Kuu. Tunapopeleka Benki Kuu tunaweka akiba ya kitaifa. Hatuwezi kuwa na akiba ya kitaifa kama madini yetu ya ndani ya nchi unayauza nje ya nchi. Na kwa kuuza nje ya nchi unaifanya nchi hiyo kuwa maarufu duniani kwa uuzaji wa dhahabu wakiwa hawana dhahabu. Watanzania wenzangu, Tanzania kwanza kuliko vinginevyo. Tanzania kwanza kuliko vinginevyo. Kwa nitoe wito kwa wachimbaji wa madini, vyama vya madini, Mheshimiwa Rais wa FEMATA, hii iwe ajenda kwa watu wako. Mwenyekiti wa kundi la kina mama, iwe ni ajenda kwa watu wako. Pindi wanapozalisha madini mpaka dhahabu, basi viuzwe kwenye masoko ambayo tumeyajenga. Tumejenga kwa gharama kubwa na tunahitaji kuyatumia. Kwa upande wake, waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema kuwa katika mwaka huu wa fedha unaoishia, sekta ya madini imefanikiwa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi trilioni 1.01. Mheshimiwa mgeni rasmi, maduhuli ambayo sekta ya madini inaingiza mfuko mkuu wa serikali yamezidi kuongezeka. Katika mwaka wa fedha 2015-2016, sekta ya madini iliingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 162 tu kwa mwaka mzima. Baada ya kufanya marekebisho ya sheria mwaka 2017 ambayo yalianzisha masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini, hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa sekta ya madini kwenye maduhuli ya serikali umeongezeka maradufu. Mwaka wa fedha ulioishia tumeingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 753. Naye Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA John Bina ameishukuru serikali kwa kuisimamia sekta ya madini, ikiwemo kuwawezesha wachimbaji wadogo nchini. Kutoka kwenye sekta hii ya madini, tumejaribu kufanya tafiti duniani kote. Sehemu peke yake ambako wachimbaji wanaheshimika, wanathaminika na wana sheria yao ni Tanzania pekee yake. Tupigie sana serikali yetu makofi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho kwenye vifaa hivi, nataka niwaambie wachimbaji wote kwamba sasa ule mtambo wa kuchoronga upo, mtambo wa kuchoronga, lakini pia kuna skana, yaani kabla hujachoronga lazima utafute target. Hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaona kama ni mwarobaini, na tuendelee kupongeza STAMICO. Sasa tunawaona kwenye macho ya kazi badala ya macho ya siasa peke yake. Mimi Virginia Paul, Sky TV. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema dawa za kulevya ni janga linaloathiri familia nyingi nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo Juni 24 jijini Dodoma, Senyamule amebainisha kuwa elimu ni silaha muhimu katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Mwezi wa 6 kila mwaka duniani huadhimisha siku ya kupinga vita dawa za kulevya. Maadhimisho haya hufanyika kwa siku 3 mfululizo, yaani tarehe 24, tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa 6. Mwaka huu 2025 maadhimisho haya yatafanyika hapa kwetu Dodoma katika kituo cha mikutano ya Jakaya Kikwete, yaani Jakaya Kikwete Convention Center. Maadhimisho haya yanalenga kupaza sauti kwa umma juu ya madhara ya dawa za kulevya, hatua zilizofikiwa na mipango ya uendelevu ya serikali katika kudhibiti na kupambana na tatizo hili, yanayoambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za udhibiti kutoka kwa wadau wanaoshiriki katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya na kongamano la vijana. Ndugu wananchi, maonyesho yanafanyika kwa siku 3 kuanzia tarehe 24, tarehe 25 na tarehe 26 mwezi Juni mwaka huu 2025 kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Convention Center. Lengo la maonyesho haya ni kutoa elimu kwa umma na kuonyesha jitihada zinazofanyika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Leo tarehe 25 mwezi wa 6 2024 katika ukumbi wa Mabele au Mabele Hall, zamani ukumbi wa Mabeo, limefanyika kongamano la vijana ambalo vijana kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, wakiwemo vijana wa vyuo vikuu, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi na shule za sekondari wameshiriki katika kongamano hilo maalum ambalo lengo lake ni kuwajengea vijana uelewa kuhusu madhara ya dawa za kulevya na kuwashirikisha mbinu mbalimbali za kupambana na changamoto hii, ikizingatia kuwa kundi la vijana ndilo lipo katika hatari zaidi. Ndugu wananchi, dawa za kulevya ni janga linaloathiri familia nyingi nchini. Hivyo ni muhimu sana kushiriki katika maonyesho haya ili kupata elimu, kufahamu njia za kukabiliana na tatizo hili na kuwasaidia walioathirika. Ndugu wananchi, elimu ni silaha muhimu katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Kupitia maonyesho haya mtapata uelewa bora kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, njia za kukabiliana na urahibu na jinsi ya kupata msaada. Nitoe heshima kwa Wanadodoma kujitokeza kwa wingi katika maonyesho haya muhimu ambayo yanatoa fursa adhimu ya kupata elimu na msaada unaohitajika katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Katika maonyesho haya mtapata msaada wa kitaalamu na maelekezo sahihi kuhusu jinsi ya kujikinga na madhara ya dawa za kulevya, na kwa wale walioathirika watapata msaada unaofaa ili kuweza kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya. Tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2025, yaani kesho kutwa, ni siku ya kilele cha maadhimisho ya dawa za kulevya. Mgeni rasmi siku hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kesi ya zuio kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendesha shughuli za kiutendaji na operesheni imeahirishwa tena hadi Julai 10, 2025. Mariango Mgeta ana ripoti kamili. Sababu ya kuahirishwa kwa kesi hiyo ni kutokuwepo kwa Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza shauri hilo, ambapo imeelezwa kuwa ana majukumu mengine.
kesi hiyo ilitarajiwa kusikilizwa leo Juni 24, 2025 katika Mahakama Kuu baada ya kufunguliwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Said Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya baraza la wadhamini na katibu mkuu wa chama hicho. Wakili wa utetezi Hekima Mwasipu akizungumza baada ya kesi kuahirishwa alisema kuwa jaji hakuweza kufika mahakamani kutokana na kuwa na majukumu mengine. Shauri leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusikilizwa kwa maombi ambayo yako mbele ya Jaji Mwanga, na kwa bahati mbaya jaji leo hayupo. Tumetaarifiwa na msajili kwamba jaji hayupo, yuko Mtwara anaendelea na session zingine, na kesi imepangwa tarehe 10 kwa ajili ya kuendelea na kusikilizwa hiyo kesi. So far tunaomba wanachama wetu tarehe 10 tuweze kujaa mahakamani kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Hayo ndio yaliyojiri leo katika mahakama mbele ya msajili. Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa Chadema John Nyika amesema kuwa chama kitaendelea kuchukua hatua za ziada za kisheria ili kuhakikisha jaji huyo anaondolewa katika usikilizwaji wa kesi hiyo kwa msingi wa maslahi ya haki. Kwanza nieleze masikitiko yangu makubwa juu ya Jaji Mwanga kutokuwepo mahakamani siku ya leo. Mtakumbuka kwamba tarehe ya leo aliipanga yeye mwenyewe Jaji Mwanga, kwa alikuwa anafahamu kuhusu ratiba na aliipanga kwa muda mrefu, na aliipanga kwa shauri ambalo tarehe 10 mwezi Juni lilipokuja kusikilizwa lilisikilizwa kwa uharaka, na jaji alionyesha dhamira ya kutaka kulisikiliza shauri kwa haraka tarehe 24 leo. Kitendo cha jaji kutokuwepo mimi na kitafsiri kama ni muendelezo wa jaji kutokutenda haki. Ningependa kuwataarifu tu wanachama kwamba tayari tulikwishaiandikia barua mahakama kuitaarifu kutokuridhishwa kwetu na mwenendo wa Jaji Mwanga katika kesi hii, na tumependekeza kwamba jaji ajiondoe kwenye kesi hii. Tulitarajia kwamba leo pamoja na mambo mengine swala hilo la jaji kujiondoa lingesikilizwa, lakini jaji hakuwepo leo na imeelezwa kwamba atakuwepo tarehe 10 mwezi Julai. Kwa hiyo yaliyofanyika leo itakuwa ni nyongeza tu. Tutachukua hatua za ziada hapo katikati kuongezea uzito zaidi wa kisheria wa kutaka jaji ajiondoe. Kwa hilo la kwanza ambalo nitaka nilisemee. Kwa sasa chama hicho kinakabiliwa na zuio la muda hadi hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa, huku mustakabali wa shughuli zake ukiwa mashakani hadi uamuzi wa mahakama utakapotolewa. Maliango Mugeta, Sky TV. Unatazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Wananchi wameandamana mkoani Geita hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wakidai kufanyiwa tathmini ili wapishe shughuli za mgodi. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Josefu. Wananchi zaidi ya 60,000 waliopo ndani ya eneo la leseni la mgodi wa GGML uliopo mkoani Geita wameandamana kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa wakidai kufanyiwa tathmini ili wapishe shughuli za mgodi. Michael Mundala anasimulia zaidi. Wananchi hao walioandamana na kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita wamesema wanaomba kufanyiwa tathmini ili walipwe malipo yao na kupisha shughuli za mgodi, wakidai kitendo cha kutokufanyiwa tathmini kimesababisha kushindwa kuyaendeleza maeneo wanayoishi. Wakizungumza wakiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, wamepokelewa na katibu tawala wa mkoa Mohamed Gombati. Kama rais kweli tumemchagua, sisi tusikie kilio hiki. Wana huu umati wote na uli wengine hatuna hata ya kuturudisha.
lakini tuko hapa. Je, tutaondoka na nini kwanza kurudi tulikotoka? Hebu mfike sehemu mhurumie hao viumbe kama mimi Mkikuru. Miguu inauma kabisa, natembea na chechemea. Niko mbele yenu, nitaondoka na nini kutoka hapa mpaka niende nilikotoka? Bahati Buraka. Wananchi wanachokidai wamo ndani ya leseni ya Vigingi kwa maana, ambapo katika kuendeleza maendelezo ya maisha yao hayapo, hususan ujenzi wa nyumba bora pale haukubaliki, walishagazuiliwa. Hususan maji, mpaka leo hii hawana maji safi na salama. Hususan elimu, mpaka leo hii hawasomeshi watoto, hawana nafasi ya kuweza kusomesha watoto, kuwapeleka hata chuo au shule tu hata ya msingi. Hawana uwezo huo kwa sababu mazingira yale ni machafu, ni mabaya. Hayana cha kilimo, hayana kwamba labda watafanya biashara yoyote ile ya kuingiza kipato, hawana. Mbali wapo tu, wameishi empute tu tuseme. Kwa jina naitwa Leonard Karumu, mwenyekiti mstaafu wa miaka ya nyuma, bado kiitwa kitongoji haijawa mitaa. Eneo hilo kwa kweli nimewekewa Vigingi nikiwa mwenyekiti wa eneo hilo kwa kuona kabisa, na tukaletewa zuio la kuzuiwa kujenga nyumba bora kwa maeneo hayo. Tulikuwa na shughuli za uchimbaji. Uchimbaji huo ukavunjwa, tukahamisha makarasha, tukafukia madiwara kwa lugha nzuri tu. Tukaanza sasa kupewa, msubiri tu mambo yenu yanashughulikiwa, tarehe fulani nakuja tathmini muondolewe kwenye maeneo haya. Tumesubiri maeneo hayo, tathmini itakuja. Yaani ilikuwa mwaka 2010 tukaanza tunapewa tu lugha hizo. Tunafuatilia, sio na wasiwasi. Tunaahidiwa, tunakubali tu. Kuna changamoto ya haki miliki ya ardhi katika eneo letu. Kampuni ya GGML ina leseni ya uchimbaji ambayo naye ana haki, lakini nyie wananchi mna haki ya ardhi ya eneo lile. Sasa tulikuwa tumefika hatua ya mwisho kabisa, lakini ikatokea kukawa kuna maoni kinzani baina ya baadhi ya wananchi wetu eneo lile. Maamuzi yaliyotolewa ni kwamba tuwe na mshauri elekezi huru, na viongozi ni mashahidi. Alipita katika maeneo yetu mshauri elekezi na amekamilisha ripoti yake, na nimemjulisha kiongozi wenu kwamba ndani ya hizi siku 3 ofisi ya mkoa itapokea ripoti ile. Makamu wa Rais wa GGML Simon Shayo amezungumza juu ya madai hayo ya wananchi kuhusu swala hilo la kufanyiwa tathmini. Sijasikia walizungumza nini na mheshimiwa mkuu wa katibu tawala, labda ndio nasikia kutoka kwako. Inafahamu kwamba malalamiko ya namna hiyo yanashughulikiwa kupitia, kuna taratibu zake nazo ni inafahamika. Swala la fidia, tuko dai fidia, tunafanya tathmini hayo mapya. Sasa sijajua kilichopelekwa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa leo. Tutakapofahamu na yenyewe kama si sehemu yale yaliyofanywa kazi, tutayafanyia kazi. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV. Mtazamaji, ni wananchi zaidi ya 60 ndio ambao wameandamana, sio 60,000 kama ambavyo nilitamka hapo mwanzo. Tuangazie taarifa nyingine ambako shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema kuanzia Julai mwaka huu litaanza kutumia bunifu tofauti kuwaunganishia wateja wake umeme ili kwenda na kasi ya serikali. Nora Damiani ana maelezo zaidi. Kauli hiyo imetolewa leo na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Lazaro Twange wakati wa kikao kazi na wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wa halmashauri za manispaa ya Ubungo na Kinondoni. Tunalo jukumu la msingi la kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme
kwa Watanzania. Kazi zetu hizi kubwa tatu ambazo tunazifanya ndio zinasababisha shirika letu liendelee kuwepo na ndio msingi wa kuwepo kwa shirika lenyewe. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya kazi na kuona mbinu tofauti nyingi ili tuweze kumiti demandi za wateja wetu. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mfumo wa mawasiliano na nyinyi ambao utatusaidia kupata taarifa kutoka kwenye mikutano yenu mnayoifanya, mawasiliano yenu na wananchi, ili tusikie wananchi wanasemaje juu ya huduma tunazozitoa sisi. Na tunataka tuwaombe muwe sehemu ya mabalozi wetu kama mnavyofanya kazi ya ubalozi kwenye miradi mingine. Tunataka miradi ya umeme pia muimiliki hiyo miradi yenu, ili daraja lenu lile zuri mnalolifanya kati ya serikali na wananchi mlifanye pia kwenye miradi inayotekelezwa na TANESCO. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema wenyeviti wa mitaa na watendaji wanatakiwa kuwa wasimamizi sahihi katika maeneo yao kwa kulinda amani na miundombinu mbalimbali ikiwemo ya TANESCO. Miezi michache iliyopita tulikuwa tuna hitilafu kubwa sana ya watu kuiba mafuta ya transformer. Lakini wizi ule ulikuwa unafanyika mahali ambapo mwenyekiti wa mtaa yupo na mahali ambapo mtendaji wa mtaa yupo na maeneo ambayo watendaji wengineo katika mitaa hiyo wapo. Niliwahi kutamka kitu kimoja kwamba haiwezekani jambo hili tukawaachia TANESCO peke yao. Inabidi huyu mtu kimkamata afikishwe kwenye vyombo vya dola haraka sana, pamoja na mbinu zingine nyingi ambazo zimetumika za kuunda sungusungu ili kufanya ulinzi shirikishi. Lakini bado TANESCO na wao wamefanya kazi kubwa kuhakikisha wizi wa mafuta na ushushaji wa transformer unapungua au unaisha kabisa. Kwa nini mmeitwa ninyi leo? Ni kwa sababu moja, ni wadau wa kulinda miundombinu ya TANESCO, na ndio maana kauli mbiu yao inasema lipa deni, tunza miundombinu, tukuhudumia. Lipa deni maana kwa watu ambao wanazalisha wanatumia umeme wanapaswa walipe madeni. Lakini uweze kuona umeme kama miundombinu imeharibiwa. Hapo ndipo tunakuja kwenye nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa aliyejinadi kuomba nafasi hii ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa nafasi zile 564. Mkurugenzi mtendaji amewaita watendaji, amewaita wenyeviti. Sio jambo la kushangilia tu, ni jambo la kuona umadhubuti na kuwa na muhimu wa kuushika hiyo dhamana ya ulinzi wa taifa letu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali haijawahi kuyapuuza maoni ya wananchi yanayolenga kuendeleza amani katika nchi kwa kuwa inatambua amani ndio msingi wa sasa na vizazi vijavyo. Amina Ngahewa kutoka mkoani Arusha ana taarifa kamili. Dr. Nchimbi amesema hayo katika jukwaa la wanawake mkoa wa Arusha 2025 likiwa limewakutanisha wanawake kutoka maeneo mbalimbali na wanawake wenye historia mapambano ya wanawake katika nchi ambao wamekuwa kielelezo cha nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwamba maoni yenu yanayohusu kuendeleza amani na utulivu katika nchi yetu hatujawahi kuyapuuza kama Chama cha Mapinduzi. Na tukitambua kwamba amani ndio kipaumbele cha kwanza cha mwanamke wa Tanzania, akitambua kwamba kuilinda amani ni kuilinda nchi yetu, kukilinda kizazi cha sasa na kizazi kijacho, tutaendelea kuisimamia amani ya nchi yetu kwa nguvu zetu zote. Kila itakapobidi tufanye mazungumzo na mtu yoyote ambaye kuzungumza naye kutasababisha kuwe na amani katika nchi yetu, tutafanya hivyo. Kwa upande wake Fatma Karume ambaye ni mwanaharakati wa zamani na mke wa hayati rais wa zamani wa Zanzibar Amani Abedi Karume anaeleza safari ya mwanamke. Safari ya mwanamke walianza wazee wetu na sisi tukawa nyuma. Kwa hivyo
ninaikubali na ninaitilia na nguvu na ninaiombea iendelee safari ya mwanamke, kwa sababu imeanza zamani. Najua safari ya mwanamke mmeirithi kwa wazee wenu. Sisi sote huko tulikotoka, Wazanzibari, Watanganyika, mpaka tukafika hapa tulipofika, tunataka nchi yetu iwe ya usalama, tuendeshe serikali zetu ambazo watu wetu wanafaidika. Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anatumia jukwaa hilo kuaga wananchi wa mkoa huo na kuwaasa viongozi kuhakikisha wanatumika vizuri katika nafasi zao. Nashukuru wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sababu kubwa mbili. Moja, wana upendo wa kweli. Wana upendo wa dhati sana. Hakuna jambo mheshimiwa mgeni rasmi niliwahi kuliitisha wananchi wa mkoa wa Arusha wakaacha kuja. Hata hapa nimeunda kamati, wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio katibu, wewe simamia mapambo, wewe na kila mtu anachakalika kama vile umemwajiri. Na hii kazi kubwa mheshimiwa mgeni rasmi imefanywa na private sector, wakishirikiana na mamangu kipenzi UWT. Yaani kama kuna serikali imefanya, basi alikuwa serikali ni mimi. Lakini 99% ni private sector. Kila mmoja kwa nafasi yake hakikisha anatumika vizuri. Na pigane na msikilize kila mwananchi akiamini kama vile anamsikiliza mama yake mzazi. Akifanya hivyo, si tu kwamba atafanyika baraka kwa familia yake, lakini pia atakuwa baraka kwa wananchi. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV. Wananchi wa kijiji cha Isalalo wilayani Mbozi mkoani Songwe wameipongeza serikali kwa ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa na vyoo katika shule ya msingi Isalalo ambayo ilikuwa na majengo chakavu na hatarishi kwa wanafunzi shuleni hapo. Naungana na John Kiango ana maelezo zaidi. Wananchi wa kijiji cha Isalalo wilayani Mbozi mkoani Songwe wamefurahishwa na mradi wa vyumba 4 vya madarasa na vyoo katika shule ya msingi Isalalo ambayo ilikuwa na majengo machakavu na hatarishi kwa wanafunzi shuleni hapo. Akizungumza na Sky TV, mwenyekiti wa kijiji cha Isalalo amesema kuwa shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1954 ilikuwa na majengo chakavu na hatarishi kwa wanafunzi, ambapo ujenzi wa madarasa hayo ni mkombozi mkubwa kwa wanafunzi yao. Naipongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi kwenye taasisi ya shule ya msingi. Kwa kweli tumepewa pale mradi wa vyumba 4 ambavyo tumejengewa tofali za block. Kwa kweli imekuwa ni kama shule za Ulaya, ambao sikutegemea kama mimi sasa wananchi wangu kweli kufyatua zile tofali za block tusingeweza, lakini naipongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan akiwemo mbunge wetu Hasunga amesaidia sana ndugu yetu diwani kwa kushirikiana kwao kuipokea ile shule. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa niaba ya wananchi sana. Shule ni ya muda mrefu, ya mwaka 1954. Kwa hiyo yale madarasa yalikuwa yamechakaa na kwa kweli tulikuwa tunaogopa hasa kimbuga kikitokea, pengine na mvua za upepo zikitokea, tunakuwa na shida hiyo kwamba pengine watoto wetu wanaweza kupata shida. Lakini sasa hivi tumejenga madarasa mapya, tunashukuru sana serikali. Pewa shilingi milioni 112 ambao tumepewa pale shule ya msingi. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na kiongozwa na Samia Suluhu Hassan. Nao wakazi wa kijiji hicho wakawa na haya kuzungumza kuhusu mradi huo wa madarasa shuleni hapo. Kijiji chetu kimekuwa cha mfano. Tumeletewa maendeleo, mfano ukizingatia shule yetu ya msingi Isalalo. Tumejengewa majengo mawili mazuri tena ya mfano sijawahi ona. Mwisho niliyaona Dar es Salaam. Tumejengewa vyumba 4 vizuri sana. Kwa kweli mimi nipongeze sana serikali hii ya awamu ya 6 kwa maendeleo haya. Upande wa maendeleo sisi kwetu kwenye kijiji cha Isalalo, upande wa maendeleo tumejengewa shule pale ambayo ni nzuri tu, shule tumejenga kutumia bloko. Kwa nafikiri ile shule kwa kweli ni shule ya mfano, shule nzuri ambayo sisi kama wananchi tungesema labda tujenge sisi tusingeweza. Yaani shule imekuwa ya mfano, ni shule nzuri. Tunashukuru sana uongozi ambao uko madarakani umefanya jambo la maana sana kwa kujengea ile shule. Imekuwa shule ya mfano. Na imani watoto wetu watasoma tu bila shida yoyote kwa sababu darasa zipo. Labda kwa upande wa madawati, lakini nafikiri mambo mazuri. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Wakazi zaidi ya 1000 wa kijiji cha Mpunguti kata Ikama wilayani Kyela mkoani Mbeya wameondokana na adha ya maji kwa muda mrefu baada ya mradi wa kisima cha maji kukamilika. Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya anafafanua zaidi. Wakazi wa kijiji hicho wameeleza namna walivyokuwa wanapata shida ya kufuata huduma ya maji mto Mbaka, ambapo walikuwa wanakimbizwa na mamba, lakini kwa sasa kupitia mradi huo utakwenda kuwasaidia. Yaani huu mradi umetusaidia pakubwa, kwa sababu tulikuwa tunapata shida ya kwenda mto Mbaka, na mto Mbaka kuna mamamba, shida nyingi, watoto walikuwa wanazama humo. Sasa hivi tunashukuru kwa maji umetusaidia. Kwa ujumla tunashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Maana toka huko nyuma tulikuwa tunasumbuka, tunaenda mtoni, mara mamba tufukuze, tulikuwa tunakaa kwa hatari. Ukienda kufua mara ukimbizwe na mamba, tulikuwa tunatoka. Kwa saizi tunasikia amani kabisa na tumefurahi. Tulikuwa tunasubiriana pale ili tukachote maji ndio tuende shambani. Meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa wilaya ya Kyela ameeleza hali ya utekelezaji wa visima hivyo, huku meneja wa Ruwasa mkoa wa Mbeya akitoa suluhu ya kumaliza tatizo la maji kupitia ziwa Nyasa. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 22 mwezi wa pili, ulitarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini hali ya utekelezaji hadi sasa ni kama ifuatavyo. Visima 5 tayari vimeshachimbwa na vyote vina maji ya kutosha. Vioski 3 vimekamilika kujengwa na vioski 2 vilivyobaki vinaendelea kujengwa. Ufungaji wa miundombinu ya umeme wa sola na visima 5 pamoja na pampu zake umekamilika. Sim tank 3 za lita 10,000 kila moja zimeshafungwa, bado sim tank 2. Ujenzi wa nyumba za kuendeshea pampu 2 tayari, bado nyumba 3. Kwa kuwezesha wananchi wa vijiji 5 kupata huduma ya maji safi na salama karibu na maeneo yao. Ili kuondoa tatizo kabisa katika wilaya ya Kyela, huo mradi wa kutoa maji katika ziwa Nyasa. Mradi huu utahudumia tarafa zote 2 za wilaya ya Kyela. Na tayari mhandisi mshauri ambaye ni Edge Engineering yuko kazini na anaendelea na usanifu kwa gharama ya shilingi 672 milioni. Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kyela Ali Jumbe amesema alipewa jukumu hilo la kutafuta sehemu ya kuchimba visima 5 ndipo akachagua kijiji hicho. Wana Kyela inatosha kusumbuka kwa ajili ya maji. Tunatafuta vyanzo huko, lakini sasa amesema atatumia ziwa Nyasa kuleta maji. Tayari ameshatuma wataalamu na wameshafika kwenye kaya zetu na tumeshazungumza nao. Ndugu zangu, padogo hapo, pakubwa pako hivi. Nikiripoti kutoka wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV. Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea hapa tutaangazia kwa upande wa habari za kimataifa ambapo tutaungana na Pius Jayunga, na kubwa zaidi kunako habari za kimataifa ni tutaanzia pale nchini Sudani. Sky TV. Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingoluilo Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha 1 hadi cha 6. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha 5 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo 3 na kuendelea. Kuhamia kidato cha 1 na 3 mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari.
Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika. Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi. Pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Sky TV. Habari za kimataifa. Habari za kimataifa tunaanzia nchini Sudani. Maelfu ya raia wa Sudani wanaendelea kuikimbia nchi hiyo kupitia mipaka ya Misri na Libya, huku mapigano makali kati ya jeshi la serikali na kundi la waasi wa RSF yakiendelea kushika kasi. Wakati jumuiya za kimataifa na wasuluhishi wakiendeleza juhudi za kusaka amani, ripoti za vifo na ukiukwaji wa haki za binadamu zinaendelea kuongezeka kila uchwao. Taarifa ya leo Jumanne ya shirika la afya duniani WHO inasema takribani watu 40 wameuawa baada ya shambulizi lililofanywa Jumamosi iliyopita katika hospitali ya Al-Mujladi magharibi mwa Kordofan. Miongoni mwa waliouawa ni watoto 6 na wahudumu wa afya 5, huku hospitali hiyo ikiharibiwa vibaya. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amelaani vikali mashambulizi yanayolenga vituo vya afya na kutaka wahusika kuwajibishwa haraka. Tangu Aprili 2023, Sudani imejikuta kwenye mgogoro mkubwa wa kiutawala kati ya mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhani na kamanda wa RSF Michael Hamdani Daglo. Ujumbe huru wa kimataifa wa kutafuta ukweli umesema kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya silaha nzito katika maeneo yenye wakazi wengi, sambamba na kuongezeka kwa kasi kwa ukatili wa kingono na madhila mengine ya kibinadamu. Tutazame taarifa nyingine. Usitishaji vita kati ya Israeli na Irani umetangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump muda mfupi baada ya kambi za kijeshi za nchi yake kushambuliwa na Irani nchini Qatar na Iraki. Mataifa mbalimbali ya Kiarabu na viongozi katika jumuiya ya kimataifa wamekaribisha hatua ya usitishaji vita kati ya Israeli na Irani iliyotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump usiku wa kuamkia leo. Misri na Saudi Arabia na Jordan zimeipongeza hatua hiyo, huku Misri ikisema itaendelea na juhudi zake za kidiplomasia na washirika kudumisha usitishaji huo wa mapigano. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel Katz
amesema kwamba Irani imekiuka kabisa usitishaji huo wa vita kwa kufyatua makombora muda mfupi baada ya kuanza utekelezaji wa mpango huo. Irani imekanusha tuhuma hizo za Israeli. Sauti za milipuko na ving'ora vilisikika kwenye eneo zima la kaskazini mwa Israeli leo asubuhi baada ya nchi zote mbili kukubali mpango wa kusitisha vita vilivyodumu kwa siku 12. Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema ameliagiza jeshi kuanza upya mashambulio dhidi ya majengo ya jeshi na serikali ya Irani. Makubaliano ya usitishaji vita yalitangazwa saa chache jana baada ya Irani kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya kambi za jeshi la Marekani huko Qatar na Iraki. Na hatimaye Ujerumani na Ufaransa zimedhamiria kuongezeka kwa kiasi kikubwa matumizi yao ya ulinzi ili kuimarisha nguzo ya ulinzi wa pamoja barani Ulaya. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wameelezea azma yao ya kutetea uhuru na usalama barani Ulaya kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO utakaoanza siku ya Jumanne mjini The Hague nchini Uholanzi. Viongozi hao kutoka mataifa mawili yenye ushawishi mkubwa Ulaya wamesema Ujerumani na Ufaransa zimedhamiria kuongeza kwa kiasi kikubwa matumizi yao ya ulinzi ili kuimarisha nguzo ya ulinzi wa pamoja. Hatua hiyo inatarajiwa pia kuchukuliwa na Uingereza kama alivyoeleza Waziri Mkuu Keir Starmer kuwa nchi hiyo itafikia lengo la kuongeza matumizi ya ulinzi hadi 5% ya pato la taifa, lakini amesisitiza kuwa lengo hilo halitafikiwa kufikia mwaka 2035 kama inavyohitajika. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Habari za kimataifa. Ni Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, na moja kwa moja kwa sasa mtazamaji tunapata wasaa wa kuelekea dimbani kuangazia ya kimichezo, na hivi punde tu tunaungana na Johannes Michael. Sky TV. Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa
Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi. Pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Sky TV. Habari za michezo na burudani. Hali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael, twende pamoja hadi tamati. Na taarifa ambayo tunaanza nayo kwa siku ya hivi leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba pamoja na Yanga kupigwa kwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kwa siku ya hivi leo kwenye mkutano na waandishi wa habari, kocha wa kikosi cha Young Africans Milord Hamdi pamoja na mchezaji Dickson Jobu wameweza kuelezea maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho. Lakini kwa upande wa pili, klabu ya Simba wao wameshindwa kufika kwenye eneo la tukio na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. You know that tomorrow we speak about Simba. They go to the final of the CAF. They are second. We speak about a big club, big team. So how we can think to put 5, 6, 7 goals? How? If we think like that, we don't respect this team, we don't respect this club, and that's very bad. We play and we will see what happens. So if we can score 2 times, 3 times, we will do it. You think also Simba, if they can score 2 times, 3 times, they will do it also. So we don't look about that. We look about to be champion. We will do everything. We must to be very strong tomorrow. And too much time I spoke with the player. There's 4 plans, tactical, mental, physical, technical. We must to be very strong in this 4 plans. If one of this plan we are not good, big problem for us tomorrow. So we must be ready for this 4 plan tomorrow. We must to be ready and strong. Simba, they have a very good player. The 3 line, they have very good player off, can score anytime, but also want to think that. So we must to be very strong. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo mzuri, lakini tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri ili kuweza kutetea taji letu. Sisi morali yetu bado iko juu pale pale, tena ukizingatia tukiangalia kwa mchezo ambao ulipopangwa kwa sasa hivi ni mchezo muhimu kati hata ile ambayo ingekuwa nyuma. Kwa sisi kama wachezaji tuko tayari na morali iko juu na tunaamini tutakwenda kupambana kwa asilimia zote kufanya vizuri katika mchezo huo. Sisi kwetu hakuna pressure yoyote, ukizingatia wachezaji wakubwa, hii ndio michezo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa vizuri na kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Mimi nadhani hakutakuwa na eneo gumu kama tutafanya kile ambacho tumekifanya katika uwanja wa mazoezi au maelekezo ambayo tumepewa na mwalimu. Kama tutafanya kwa asilimia 100, basi naamini kila kitu kitakuwa chepesi. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na michezo ya hatua ya playoff kuanza kuchezwa kwa siku ya kesho. Katika hatua ya awali, klabu ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara wao wataanzia nyumbani dhidi ya wageni wao Tanzania Prison. Mchezo wa marudiano utapigwa Juni 30 katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ambapo kila klabu itaweza kujua hatima yake. Je, inaweza kucheza playoff na timu ya championship ama inabakia ligi kuu moja kwa moja? Na kunako taarifa nyingine, mashindano ya shule za sekondari pamoja na msingi ambayo yanaendelea mkoani Iringa katika mashindano ya riadha yamegeuka kuwa mashindano ya ushindani na burudani zaidi, ambapo mratibu wa michezo ngazi ya taifa George Mbinja ameelezea kuhusu mbio za riadha. George Jackson Mbijima, mratibu wa michezo ya umitashuta na umeseta ngazi ya taifa. Tupo katika mashindano hasa katika mchezo huu wa riadha, mashindano ya umiseta yanayofanyika hapa Iringa. Na ushindani umekuwa mkubwa sana kwa mchezo huu wa riadha. Tumeona katika mita 100 kwa mfano, kuna hiti 3 ambazo zimetoka kukimbiwa, lakini ushindani umekuwa wa kiwango cha juu ukilinganisha na mchezo huu mwaka jana tulipokuwa kule Tabora. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba coaches pamoja na wanamichezo wetu wanafanyia kazi maelekezo na utaalamu wanaopata
kupitia mashindano haya, na hii ndio lengo kubwa la mashindano haya, ili kuendelea kutoa mchango wa upatikanaji wa wachezaji wa ngazi ya taifa kwa timu za vijana na hata timu za wakubwa katika michezo yote inayoshindaniwa katika mashindano haya. Na mchezo wa riadha ni mchezo binafsi wa mchezaji binafsi, inategemea sana nidhamu, lakini pia na maandalizi mazuri ya mchezaji anayopata akiwa anaongozwa na mwalimu wake. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa walimu wa mchezo wa riadha katika mikoa yetu yote, kwa ushindani walioonyesha wasiishie hapa, kwa sababu malengo yetu ni kwamba tukipata wachezaji wazuri katika mashindano ngazi ya taifa, tukienda mashindano ya Afrika Mashariki nayo tufanye vizuri, na hatimaye watoto hawa. Na moja kwa moja tunakwenda pipa kimataifa, ambapo mwakilishi mwingine wa bara la Afrika, klabu ya Al Ahly, wamesukumizwa nje kwenye hatua ya makundi ya kombe la dunia ngazi ya klabu licha ya kutoshana nguvu na klabu ya FC Porto kwa sare ya 4-4. Mshambuliaji wa Al Ahly About Ali akitupia hat-trick katika mchezo huo. Al Ahly wameungana na Wydad Casablanca nchini Morocco, ambapo wameondolewa mapema baada ya kupoteza michezo miwili ya kwanza wa group G, wakifungwa dhidi ya Man City na mchezo mwingine wakifungwa 4-1 dhidi ya klabu ya Juventus kutokea pale nchini Italia. Kwa upande wa Lionel Messi na wenzake wa Inter Miami wamefuzu hatua ya 16 bora wakifuatia sare ya bao 2-2 dhidi ya vigogo wa Brazil Palmeiras, na kuungana na Flamengo, Bayern Munich, Manchester City, Juventus, PSG, Botafogo pamoja na Palmeiras kwenye hatua hiyo. Na moja kwa moja tunaenda kwenye taarifa nyingine, ambapo timu ya Boston inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA wameachana rasmi na mchezaji wao Julie Holiday. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 ametumikia timu hiyo kwa misimu miwili na kushinda ubingwa mmoja msimu uliopita wa mwaka 2023-24. Anajiunga na Portland ya Italia, ambapo alifanya vizuri na ameweza kuachana na klabu ya Boston. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, nafikia tamati kwenye habari za michezo na burudani, na kurudisha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari. Habari za michezo na burudani. Ni mwanamichezo Johannes Mai kwa kitupitisha viwanjani na kutujuza yale ambayo yanaendelea kulindima. Na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku. Ni wakati mwingine mzuri wa kupata taarifa ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na jina langu ni Joyce Makwata. Na tuanze kwa kuangalia hali ya baridi hapa nchini. Kwa ujumla, hali ya baridi inatarajiwa kujitokeza zaidi nyakati za usiku katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Hata hivyo, tunatarajia maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache kwa usiku huu. Hali ya ukavu ikitarajiwa kuendelea katika maeneo mengi ya nchi yaliyosalia. Mifumo ya upepo kwa ujumla inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi. Hali kama hiyo ikitarajiwa pia katika maeneo ya Ziwa Nyasa, maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika na Rukwa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Mtazamaji, mifumo ya anga inaonyesha upungufu wa mvua unaendelea katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, inaonyesha pia viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani. Hivyo kwa siku ya kesho, tunatarajia maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa kuendelea katika maeneo mengi ya nchi yaliyosalia. Kufikia hapo, tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoani Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla.
Hali ya hewa katika mkoa wa Mwanza katika siku 4 zijazo ni mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali kadhalika katika mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua vya jua kuendelea. Mkoani Mbeya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu pia. Hali ya hewa katika mkoa wa Arusha kwa siku 4 zijazo ni mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kuendelea kufuatilia taarifa zingine za utabiri wa hali ya hewa kwa siku ya kesho. Ungana nasi, asante na tunakutakia wakati mwema. Ni kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa, naamini pia umetazama na kuona pia eneo lako kwamba mambo yatakaaje kuanzia saa 3 kamili usiku. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio nafika tamati katika kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa, nafika tamati. Jina langu ni Mindi Joseph, panapo majaliwa tukutane siku ya kesho. Nikutakie usiku mwema.